Ali Samuyo 90 dakika kwa kipenga cha mwamuzi imetamatika kwa Simba Sports kuondoka na alama 3 bao moja dhidi ya JKT ambao walikuwa ni wenyeji wa mchezo. Heavyweight Dulla umeutazama mchezo kwa tafsiri ya dakika 45 za kipindi cha kwanza na hata za kipindi cha pili kwa namna ambavyo Simba ilikuwa ikikabiliana na mpinzani wake. 45 za kipindi cha kwanza tumeona mchezo ambao ulikuwa na matumizi makubwa ya nguvu, lakini licha hivyo umeipa nafasi Simba Sports kupata bao moja. Tuanzie hapo. Nini ambacho kimekuwa sehemu ya mabadiliko katika kikosi cha Simba Sports, lakini mpango wa mwalimu wa JKT umeweza kuwadhibiti vipi Simba Sports kutopata idadi kubwa mabao? Yeah, of course kwanza kwa upande wa Simba Sports Club ni muendelezo tu wa kucheza katika kiwango ambacho nafikiri watu wengi hawajategemea. Ni kama toka wamefika finali ya shirikisho imekuwa kama yani timu kama ina si unanielewa, ni timu kama vile haipo, yani kama inasukumwa yani unajua afu pia kumekuwa kunafanyika rotation za hapa na pale. Unaona mechi iliyopita katambulishwa Awesu, mechi hii unaona katambulishwa ya Joshua Mutale, si unanielewa kuna mtu kama Valentino ameendelea kucheza pale na nini, Steve Dese Mukwala ambaye kwa namna fulani anaonekana kwa siku za karibuni kama kashaanza kuaminiwa zaidi kuliko Ateba, lakini ndio hivyo, yani kuna mabadiliko ya hapa na pale yameendelea kufanyika pale. Debra Fernandez pamoja na huyu nani Fabrice Ngoma leo ndo wamecheza kwenye eneo la katikati, na Jean Charles Ahoua mchezo uliopita amekosekana, leo ameanza. Kumekuwa na mabadiliko ya hapa na pale. Kwa hiyo nafikiri pia hii inaweza ika-affect flow ya mchezo ambao Simba wamekuwa wakienda nayo. Kwa hiyo sio mbaya kwa sababu kwa sasa hivi Simba haipo kwenye nafasi tena ya kucheza tu mpira kama sijui nikwambie, yani kucheza tu mpira. Sasa hivi Simba haipo kwenye ile muda wa kurelax, yani ule muda wa kusema kwamba hapa sasa hata tukicheza vizuri, yani ipo kwenye pressure. Yani wakipoteza mechi moja au wakitoa sare mechi moja, tafsiri haraka haraka ni kwamba wamempa nafasi nzuri sana ya Yanga kutetea ubingwa. Kwa hiyo maana yake hapa sasa hivi kinapigwa tu washinde. Kwa hiyo sio mbaya, lakini kwa upande wa JKT Tanzania hamna ambacho kimebadilika, kwa sababu mimi kwenye kipindi cha asubuhi cha leo tena pale Clouds nilitabiri kwamba mchezo utaamuliwa na goli moja tu. Nilitabiri mchezo utaamuliwa na goli moja na Simba ndo atapata hilo goli, kwa sababu niliamini safu ya ushambuliaji ya JKT haina uwezo, yani haijafunga mabao. Unajua msimu huu kwanza wameanza mechi 3 basipo kufunga goli. Umeelewa? Yani inakuwa ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya hii club. Nafikiri Jemedari Saidi analijua hilo kwamba timu yake imeanza mechi 3 pasipo kufunga goli. Mechi za hivi karibuni ndio wameonekana kujitutumua na kuweza kupata magoli. Wamepata magoli 6 katika mechi 3 za mwisho walizocheza. Sare ya 2-2 wakaja wakafungwa 3-2 na Tanzania Prisons. Ndio. Kwa hiyo ni timu ambayo safu yake ya ushambuliaji si nzuri, lakini by the way wamekuwa wakifanya makosa. Mfano kama bao la leo unaona wakati attempt ile huyu Steve Dese Mukwala na attempt ile cross kwenda kwa Fabrice Ngoma ambaye aliutapi ni mpira tu kwenye close range. Unagundua ni vitu ambavyo kwenye michezo yao wamekuwa wakivirudia. Kwa mfano katika sare ya bao 1-1 dhidi ya Ken Gold pale Isamuyo imeshawahi kutokea scenario kama hii ambapo waji Uganda waliweza kuprogress mpira kaingia nao kalazimisha kuingia nao kwenye maeneo half space. Unaona kuna wachezaji wengi sana wa JKT wamekuwa attracted na Haji Uganda kwa sababu yeye ndo ana mpira. Yani wote wamemtazama yeye. Kwa hiyo alichokifanya akaupiga ule mpira kwa Peter Kayanda ambaye akaupiga na kisigino kwa Selebwenzi ambaye alikuwa unmarked. Si unanielewa? Kwenye close range kama ilivyo leo. Kwa hiyo Jemedari Saidi, timu yako imekuwa ikirudia makosa. Lakini ka review mchezo ambao walicheza dhidi ya Azam FC mwezi Disemba wakala chuma 3. Si unanielewa? Kuna pasi ambayo ilipigwa kutokea kwenye maeneo ya half space na Jibril Sila, ilikuwa inalenga kumpata Nasoro Saadun, lakini kwa sababu Nasoro ilikuwa ameona kama yupo kwenye offside position, akaiacha akaiacha, maana yake Faisal akaiokota. Na wale kwa sababu wanakuwa wanakabia umbali mkubwa sana, yani kwenye high defensive line kama unavyoona, yani space kubwa sana nyuma ya safu yao ya ulinzi. Faisal Toto akauchukua akaingia nao, akamtoka David Bryson akapiga cutback pass ikamkuta Edinado ambaye naye alikuwa unmarked, hajamakiwa na mtu yote, akaupeleka mpira nyavuni. Lakini kosa lilianzia kwenye kuclear mipira ya kona, jambo ambalo pia wamekuwa wakirudia. Jemedari Saidi, timu yako hiyo timu dhidi ya Coastal Union pale Isamuyo, umeelewa, wanashinda mabao 2-1. Lile bao moja la Coastal Union lilitokana na mpira
wa kona uliopigwa, baadaye huyu Bryson Rafael akauklia, ukamkuta Harub Mohamed akaurudisha ndani, Edson Katanga akajiweka. Sio, unanielewa? Kwa hivyo sijui unaelewa picha na kwamba makosa haya yanajirudia. Yani wanakuwa attracted na yani sehemu ambako kuna mpira, wachezaji wa JKT wanajikusanya pale, alafu wanaweza wakaacha wachezaji wawili wote hawajamakiwa, yani hawana mtu anayemkaba tena ndani ya box. Kwa hiyo unakuta wanafunga magoli. Kwa hiyo wanashindwa pia kudeal na hizi cross. Kwa mfano hata mchezo dhidi ya JKT Tanzania, nafikiri dhidi ya Singida Black Stars walishindwa kudeal na cross. Sio, unanielewa? Ni timu ambayo ina hiyo udhaifu. Kwa hiyo kwa Simba unavokuwa na udhaifu kama huu, automatically watakuadhibu. Joshua Mutale Budo kwenye mchezo huu pia miongoni mwa wale wachezaji ambao wameendelea kutambulishwa katika kikosi cha kwanza. Licha kwa Christetos Magoli alizungumza kuhusiana na wale wachezaji ambao walikuwa na kiwango bora, lakini kufika Simba Sports kama mambo yamebadilika kidogo. Kuna mtazamaji dakika zake 45 za kipindi cha kwanza ameonekana maeneo kadhaa ya uwanja, lakini mabadiliko yake kidogo katika kipindi cha 45 za kipindi cha pili, kama kuna hali ya kudelay ilikuwepo. Sema hivyo. Unajua Joshua Mutale kwanza sio mchezaji mbaya, kila siku nasema. Lakini labda niweke clear tu kitu kimoja. Joshua Mutale kwa kiwango chake na kwa status na ukubwa na uzito wa klabu ya Simba, nafikiri Simba Sports Club kwanza naamini watamuacha baada ya kumalizika kwa msimu. Mimi binafsi naamini watamuacha. Lakini hata kama kuna viongozi ambao unajua kwenye usajili kuna mgawanyiko, lakini hata kama kuna viongozi ambao wanaamini Joshua Mutale anastahili kupewa nafasi, mimi kwa upande wangu nafikiri watakuwa hawako correct. Sio, unanielewa? Na ni muda sasa wa Simba kutafuta wachezaji. Viungo washambuliaji barani Afrika wapo wengi wazuri ambao wana uwezo mzuri wa kutawala eneo la kati. Unajua Joshua Mutale mimi namuona zaidi kama kiungo mshambuliaji wa kati. Huku kwenye wingers, unajua wingers wanatakuwa wawe na vitu vingi, skill set kubwa ambayo inawafanya kwanza wawe na kasi sana ambayo inaweza kumfanya akimbie sehemu ya pembeni mwa uwanja kwa spidi kubwa anapofanikiwa kumtoka defender na vitu kama hivyo pasipo kufikika kirahisi, kama unavyoona wakina Eli Mpanzu. Hiyo ni kitu cha muhimu sana kucheza maeneo ya pembeni. Lakini kama unapenda kupiga zile short pass, kubadilishana 1-2 nafikiri eneo zuri zaidi linalokufani eneo la katikati. Sasa kwa Afrika hii wachezaji wakubwa ambao wana uwezo wa kucheza kwenye eneo la kati wapo. Si umeelewa? Kwa mfano kama kuna mwamba anaitwa Lassine Kauma, hilo jina lake kidogo sitaki kulirudia, lakini huyu jamaa anacheza katika kikosi cha Stade Malien. Ni bonge moja la fundi. Kwa watu wanaofuatilia michuano inayoendelea hii ya kombe la shirikisho, by the way, watakuwa washawahi kumuona, lakini vile vile anafanya vizuri hata kwenye ligi. Huko kuna mtu kama Ibrahim Touray anacheza katika kikosi cha Bo Rangers ya Sierra Leone. Wapo wachezaji wa design hiyo wanaweza wakaenda nao na kuwasajili kama mbadala wa Joshua Mutale. Si guarantee kwamba wanaweza wakawa na kiwango kizuri kama Joshua Mutale, lakini tayari wamesha prove kitu na wanatakiwa waaminike kucheza kwenye timu kubwa kama Simba Sports. Kwa upande wangu mimi bwana Heavyweight, nimeangalia viungo wengi barani Afrika, wengi sana. Kwa level ambayo Simba imefika, inatakiwa kuwa na safu nzuri sana ya kiungo. Mind you, naendelea huwa napenda sana kutoa insights kadri ya muda unavyozidi kwenda, kwa sababu tuna approach kuelekea mchezo wa finali ya kombe la shirikisho. RS Berkane ni timu ambayo ina safu bora zaidi ya kiungo kwenye ligi ya Botola, ligi ya Morocco. Safu bora zaidi ya kiungo ikiungwa na Lamine Kamara, kuna mambo anaitwa Yasin Labiri pamoja na Ayub Khairi. Hii midfield trio ni midfield trio hatari zaidi kwenye ligi ya Morocco kuliko midfield trio yoyote kwenye vikosi vyote vya ligi ya Morocco. Yoyote. Sio, unanielewa bwana Jafe? Sasa unavoenda kucheza na timu ambayo ina safu nzuri zaidi ya kiungo, tafsiri haraka ni kwamba na viungo wako wanatakiwa wawe bora zaidi ili kuendana na kasi ambayo watakutana nayo kwenye eneo la kiungo. Kama huyo Yasin Labiri, mimi siongei sana. Huyo Yasin Labiri nafikiri watu watakuja kumuona. Unajua mimi mara nyingi huwa nikitaja wachezaji watu wanakuona. Kwa mfano kama Abdulrahim Beknoum nilimtaja sana akaja akafunga, si ndio? Kwa hiyo na huyo Yasin Labiri sio kwamba ni kwa sababu anafunga, no, ni kwa sababu ni mchezaji ambaye yeye ndo ana operate, anaangalia, yani yeye ndo anaamua timu yake icheze vipi, especially kwenye eneo la katikati. Vision yake ya kuona space nyuma safu ya ulinzi, jinsi anavyoweza kupiga breakline passes, jinsi anavyoweza kutawala eneo la katikati
pamoja na mwamba anaitwa Lamine Camara, Mamadou Lamine Camara kutoka Senegali, mchezaji bora kwenye kikosi walionaye kwa sasa. Ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kudetect mchezo, ana uwezo wa kukaba, ana work rate nzuri. Sasa Simba Sports Club kama unataka kuchuana na vilabu kama hivi mara kwa mara, maana sio isionekane fluku tu, mara kwa mara unavokutana nao na vilabu kama hivi, unatakiwa uwe na safu nzuri zaidi ya kiungo. Kwa hiyo kwa level ya Joshua Mutale ukienda kucompete na level ya watu kama hao, tafsiri haraka haraka ni kwamba unatakiwa uboreshe palipo, kwa sababu ushafika wa 4 Afrika, utakiwa kuendelea kuwa na wachezaji wa grade C wa Sekafa. Na quality. Of course yule ni wa Kosafa. Utakiwa kuwa na mchezaji kutoka Kosafa, anatakiwa awe ni version ya grade A, sio B wala kushuka. Umeelewa? Swali langu la mwisho mimi nitamaliza na mwamuzi Japhet Smart. Amezungumzwa Kefa Kayombo, lakini maamuzi aliyofanya, kadi aliyoipeleka kwa meneja kwa faulo ambayo alidhani ametendewa madhambi Deborah Fernandez, lakini ukirejelea picha za marejeleo unaona kwamba sivyo alivyotafsiri. Ni pressure ya mchezo, ndo mwendelezo wa Simba kutafuta matokeo katika njia yoyote kuhakikisha kwamba hivi viporo havichachi kwa namna ambavyo unatazama maamuzi ya waamuzi jinsi yanavyokwenda. Unajua lazima nitoe elimu kwenye mambo kama haya. Swala la muamuzi mara nyingi kwenye ishu ya muamuzi akikosea mara chache sana klabu ndo inahusika. Mara nyingi sana burden inamshukia yeye mwenyewe muamuzi. Pamoja na muamuzi kwamba of course amechezesha kwa sio mbaya sana, ila tu ni kwamba mara nyingi sana iko hivi, hizi timu kubwa baada ya kumalizika kwa mchezo kinachoangaliwa ni wapi muamuzi alikosea, sio wapi alipatia, wapi alikosea. Sasa nataka ni vishauri vilabu vingine, especially hizi mid table teams, timu hizi za katikati ambazo zenye malengo yake ni kubaki kwenye ligi tu, hazinaga mambo ya ubingwa wala sio kwenda shirikisho wala klabu bingwa, yani wao ni kukaa kwenye ligi basi. Ni washauri kitu kimoja, mnapokwenda kucheza na timu kubwa, msisikilize kitu gani kilitokea kwenye mechi zilizopita, msisikilize watu wa mitandaoni wanasema nini kuhusu waamuzi wakicheza na mechi fulani, sijui timu fulani ikicheza na waamuzi hawa, wasisikilize, kwa sababu haya ndo wanawafanya wao. Kwa mfano kuna momenti moja yule Mudibeka Mohamed Bakari alimsukuma goalkeeper Pinipini kama amsukuma na mbele kuna bango, ina maana alikuwa na riski pale, angeweza kwa mfano ule Pinipini Kamara angekosa balance, pengine angeweza kuumia. Anapewa yellow card, ana complain, anaona kama ameonewa. Si unanielewa? Kwa tafsiri haraka ule mchezaji inawezekana alikuwa kashamezeshwa kwamba huyu mwamuzi anaibeba Simba, anafanya hivi anafanya hivi, kwa hiyo naye analichukua kama lilivyo, alafu analichukua kama lilivyo, basi anaenda nalo kwenye mechi. Umeelewa? Sasa haya mambo mimi naendelea kuwaambia timu hizi zingine kwenye ligi zifocus kucheza, kwa sababu of course ukitaka kupata favoritism, pambana hapo ulipo, usikae JKT, usikae Namungo, usikae Dodoma, usikae Coastal Union, usikae Singida, usikae wapi. Ukitaka kupata favor ya timu kubwa kwenye ratiba, kwenye sijui waamuzi, kwenye nini, pambana ulipo, nenda onyesha kiwango chako, usajiliwe timu kubwa, kuanzia maslahi, kila kitu utapata. Mimi nawapa ushauri tu vijana wenzangu wanaocheza ligi, kama ambavyo kazi yoyote unavyoona wewe, kampuni ndogo uwezo kaifananisha na kampuni kubwa. Hata kama ikikukosea wewe, ina uwezo wa yani kukukandamiza vile na usifanye chochote. Ukienda mahakamani wataajiri mawakili wenye uwezo, kwa sababu wana uwezo wa fedha. Kesi ikienda muda mrefu, wewe uwezo wa kuwalipa mawakili huna, utafilisika, utarudi kule. Kwa hiyo ndo unawaambia hawa wachezaji wa timu ndogo, especially ndugu zangu wa Tanzania, waache kucheza na mechi za mitandaoni. Jaribu, mimi naumia, nawaambia kitu kimoja, jaribu kucheza mechi. Sawa? Kucheza mechi kwa kuonyesha uwezo wako kuisaidia timu. Si umeelewa? Kwa sababu hiyo timu hata kama ukisema ubaki hapo milele, huna chochote utakachoachieve. Unaweza ukacheza hata miaka 10 usichukue kombe lolote. Iwe FA, iwe ligi, iwe sijui kombe lolote, muungano unaweza usichukue. Na hizi timu kubwa zikaendelea kuchukua tu kila msimu. Si unanielewa? Kuelewa vizuri. Kwa hivyo
hawa wachezaji wengine wapambane, sio kitu kidogo unajitoa mchezoni unaanza kumtukana referee. Safari yako bado ndogo, unatakiwa utoke hapo ulipo uende timu kubwa. Kuna wachezaji wengine washajikatia tamaa, unakuta sasa. Kwa mfano kama kuna incident ilitokea pale, mmoja wa watu wa kwenye benchi la ufundi la JKT, naam, sijui alikuwa katoa maneno au kafanyaje, umeelewa, jambo ambalo lilimkwaza yule Jafet Smart, akaenda kumpa kadi nyekundu. Na nilivyoangalia lile tukio kutokana na hiyo ya Deborah Fernandez kwa mchezaji wa JKT. Sasa ndo ni kwa sababu gani ndio aliamua niende JKT badala ya kwenda Simba Sports. Unajua hata ukiingia Instagram, no, ukisoma comment utaona watu wanaandika kwa huyu muamuzi alivyofanya huyu, siku akichezesha mechi fulani huyu, mimi nikiwepo sio nitafanya wewe. Maana yake hata kuna wachezaji wana akili hiyo hiyo, au na watu wa kwenye benchi la ufundi la timu fulani unaweza kukuta nao wana akili hiyo hiyo, kwamba huyu akifanya hivi na hivi. Kwa hiyo ikitokea kosa dogo anaanza kureact, anataka anakasirika, anaanza kusijui nini, anaongea maneno ya ovyo, anafanyaje na nini. Sasa ndo tunarudi kule kule. Muamuzi ndio maana haruhusiwi hata kuhojiwa na vyombo vya habari. Waweza kumhoji muamuzi? Hapana. Muamuzi anakuwa protected dunia nzima. Na hata kama akikuonea kuna namna yake ya kucomplain. Unaweza ukacomplain na bado ukaendelea kuonewa. Wewe ndio ukapata rungu. Timu zote, of course, timu zote. Hata Madrid wameshawahi kulalamika sana kuhusu waamuzi kwenye Madrid TV. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku ilikuwaje? Yule muamuzi ambao alimkataa asichezeshe finali ya Copa del Rey ndo akapangwa. Umeelewa? Na wakafungwa kwa mabao 3-2. Na incidents kibao zimetokea pale. Anaitwa Heavyweight Dulla, naomba tuwekee nukta hapo. Tutafungua kurasa yatakapojili mengine ambayo tutapaswa kukuhabarisha.